Hello, habari. Naitwa Leon from ACU Tuner Company Limited. Leo nataka nitoe elimu kuhusiana na hizi actuators za Scania. Hapa tuna solenoid lakini hapa tuna shut off. Lengo la hii elimu ni kwamba hutakiwi kufunga shut off ya kichina au shut off fake, kwa sababu ina operate katika mazingira ya joto sana. Sasa tutaangalia hapa kwenye thermal camera uone nini ninachomaanisha. Sasa kwa mfano hapa tukiwasha gari likaanza kuoperate kama hivyo, tutafungua kamera yetu ya joto ili uweze kuona nini ambacho namaanisha. Zile module nyingine ni zile pale, lakini angalia shut off. Shut off inapata moto, inakuwa kama mkaa. Hata imagine gari imetoka hapa mpaka Tunduma. Ukifunga kitu fake ni lazima